tumefanya mkutano na hawa wa Fish Marketing Authority. Na tumekubaliana ya kuwa pamoja na wale cooperative officers wetu wa serikali ya county. BMU zetu zote zitakuwa transformed ziwe cooperatives. Ni lazima BMU zetu ziwe cooperatives ili tujue njia ambayo pesa itaweza kuafikia kwa njia muafaka. Na katika hali hiyo, tumekubaliana na Agricultural Finance Corporation. Na wamekubali, tukishamaliza kuweka BMUs na namuomba waziri Mvuria, timu yangu mimi tayari iko ground. Ningeomba waziri tuharakishe. Kama serikali ya Mombasa, tumeweka hundi amana fulani ya hawa wavuvi wetu. Na tumekubaliana na Agricultural Finance Corporation. Huku kwetu hatuna chai, hatuna kahawa, lakini tuna bahari. Na mapato ya bahari yanaweza kuwa mara nyingi zaidi kuliko yale mapato ya kahawa na chai. Na tumekubaliana ya kuwa katika kila shilingi moja tukitoa, AFC will match it with another shilling ili tuweze kuwasaidia watu wetu waweze kupata fedha za kununua nyavu na mambo mengine haya yote.